is the real voice of Dida. And Dida is the real leader of Butiye Ward. His Excellency the Chief Guest, Mr. Ezekiel, His Excellency the Governor, Her Excellency Mama Kayo, the First Lady, then His Excellency the Deputy Governor, Mr. Solomon Gobo, Waziri wote wa kaunti wenye wako hapa, my MCS wenzangu, na viongozi wa aina mbalimbali ambao waliweza kufika hapa siku ya leo, na wananchi watukufu wa Moyale na Masaka kwa jumla, amjambo nyote. Asalamu alaykum. Ageni sambarada. Bona walikuliatu. Mimi sitaongea mambo mengi, lakini kwa niaba ya speaker, kwanza ningependa kuleta ujumbe na salamu ya watu watatu. Ya kwanza ni speaker ambaye hayuko na sisi leo kwa shughuli ya dharura. Wa pili ni majority leader wetu Bernard Leakono na mheshimiwa Eden Adi wa MCA wa Global Ward. Hawakuweza na sisi siku ya leo kwa sababu moja au nyingine. Ya kwamba serikali ya Kayo tumeshukuru sana, na watu wote wameshukuru ya kwamba amefanya kazi safi ya kuwezesha ya kwamba watoto wetu waende kusoma shule ya upili. Hiyo ni nafasi nzuri sana na tumempeana shukrani. Kidogo lakini watu wote ambao walikuwa wanaongea mbele yetu wamefeana shukrani kwa governor, lakini labda wamesahau MCS kidogo. Sisi pia tuna shukrani. Galati sokwe no mucho watu viongozi walijira serikali ngoni ni serikali jara wanira kagariki gari hamili sa MCS ta akano mosi gari hanna fidan sa modi ko mili tafauti kama tayari gari ya tulo matete baranchu fa itibete na ta akano mani ni mila re sitena ga nere hado kele kesa tiko na tulle kesa fowil sakara hani tena ka tali hajar chi sana uji sari da uji akano mani gara kawa chuma nere wado ko iko atia sala ale yore. Sisi kama wa MCS kuna mambo matatu tumeshauriana na tumekubaliana na tukaamua. Jambo la kwanza ni maombi kwa Mungu kwa sababu ya kiangazi na mambo ya usalama, kidogo kidogo upande wa Masawet na kule le service. Hiyo ni maombi ya kwanza. Ya pili ni kufanya kazi na viongozi wote kuwafanyia raia kazi. Ya tatu ya mission ya kwamba kuweka siasa chini kabla tufike 2027. Mambo ya siasa tumetupa mbali na tumesahau kabisa. Kwa hivyo tuko tayari kufanya kazi na governor na viongozi wote wa Marsabit County. Wasadi wale ndani. Wasadi akadabati wasadi ile na kadarai ndani cha. Ili mpasuji jandu ya kisayu. Sawa. Amo wasadi tabuduati na kanila kesiru bawale. Wano musadema na ichi aloke jira guduati ya. Belti lebuke jirtule na guduati ya. Ijumtiri fensadi ile na guduati ya. Kama solo na fele na chate fula wanka muna kara mataya tukhe ndi ataka muna. Fula belata na mo belti lebuke jirtule na guduati ya. Gama na wakilu kama nati kajaba anu. Kyo la ula nipana.